Hello, habari, karibuni sana kwenye channel yangu ya urembo na fashion. Karibuni sana kwenye hii channel yangu. Usisahau kusubscribe hii channel. Kila ninapotoa video mpya uwe wa kwanza kuiona. Karibuni sana kama una changamoto ya ngozi, chunusi, weusi kwenye macho. Karibuni sana, tuna losheni nzuri sana itakayokutolea weusi kwenye macho. Nitakuondolea chunusi. Pia wapendwa wangu, bado nahitaji mawakala sehemu zote, mikoa yote. Mpigie hii hapo simu, tutakutafutia wateja. Kazi yako ni kukaa karibu tu na simu kuhudumia wateja wetu. Karibuni sana warembo wangu kwa ngozi nzuri. Epuka kutumia losheni kali, inaharibu ngozi. Cha kwanza, ngozi yako itaharibika sana. Unaweza ukawa na wekundu kwenye macho ambao hautafaa kabisa. Utaanza tena kutibu huo weusi kwa gharama kubwa. Kwa nini usitumie tu losheni za asili? Kama unataka kung'aa, kuna losheni inang'arisha. Hii hapa kwa watu ambao wanataka kung'aa, inaitwa Genlich product whitening lotion. Kwa watu utang'aa vizuri sana bila hata sugu. Karibuni sana warembo wangu, like hii video, lakini usisite kucomment chochote kuhusu maoni yako. Karibuni sana.